Kwa mshangao macho yalimtoka bibie mithili ya form 1 kuona uji baada ya kumuona bibie mmoja kama ametangazwa mauawa kwenye TV. Marehemu hiyo chain alikuwa ameivaa. Ndio yeye hiyo ameivaa. Na hiyo chain alipewa na babake siku sio nyingi. Ilikuwa ni siku ya birthday yake. Sasa haamini akaamua kuivua. Akaenda kufananisha. Mzigo unafanana vile vile mpaka scratches. Bibi hapo moyo ulizidi kumpiga mbio. Akaingia kwenye PC kusearch vitu kufuatilia kama wanawake 13 hivi hapo town walikuwa wamemiss hivi karibuni. Na wanawake wote walikuwa wameuawa na wanakaribia kufanana na mama yake. Bibi akaunganisha vidoti na jinsi ambavyo mzee wake anachukia wanawake baada ya mama yake kufa. Kama Miss Diary kabisa mzee wake nitakuwa anahusika kwenye mauaji yote. Kwenda kuingia kwenye chumba cha mzee wake. Kufungua drawer kwanza hivi, anakutana na vichupa vya vilevi kama vyote. Kufungua hivi kitabu kimoja, asicho kitabu ilikuwa kama vile amefungua kitabu cha Israeli. Yaani ilikuwa na picha za mauaji tu. Sasa hiyo anasikia mngurumo wa gari. Mdingi ndo akawa amefika hapa hivi. Bibi chapchap akarudisha kile kitabu, alafu akawa ameiba kachupa ka kilevi kimoja, akakimbia chapchap chumbani kwake pale. Lakini anataka kukaa tu hivi akakumbuka sebleni bado TV iko on. Hivyo akakimbia chapchap pale kwenda kuizima. Akafanikiwa pale afisa hiyo, mzee anaingia lakini mikononi amevaa gloves. Bibi akaamua kumuuliza, "Mzee vipi hizo groups?" Mdinga akajitetea akasema amevaa kwa sababu ya baridi. Sasa baadaye wako wamekaa, yani bibi hayuko comfortable kabisa. Anahisi amekaa na Israeli, yani muuaji mkuu. Sasa baada ya kuona mtoto wake amejikata, baba mtu akaamua kumsaidia bibi kujifunga pale kila kitu fresh. Bibi akawa anawaza labda tu yeye ndo anamwazia mawazo mabaya baba yake. Lakini hata baadaye usiku, usingizi uligoma kabisa kuja yani. Sasa hiyo anasikia kelele hivi. Usiku wa manane mzee anashusha ngazi ya juu dari, anapanda kule, bibi anazidi kupata wasiwasi. Kesho yake asubuhi pakawa pamekucha, lakini bibi bado akawa na mwendelezo wa kumpima baba yake kama ni muaje au vipi. Akawa amempelekea ile cheni, akamwambia amsaidie kurudisha, alafu amletee nyingine kwa sababu ile ilikuwa na scratches nyingi sana. Lakini mzee akawa amegoma. Akamwambia kwenye store ndio imebaki hiyo hiyo. Sasa baada ya kuhakikisha mzee wake ashaondoka kabisa, akawa amepanda huku juu ya dari. Bibi aliogopa kinoma yani, lakini kuja kuchungulia hivi bahati kawa kwake. Hiyo ceiling ilitobokea kwenye chumba chake. Hivyo akawa anaweka hizi mzee wake akajua. Sasa akaona kibox kimoja ukifungua hivi, ase kimevaa vitu vya wanawake tu. Alafu vyote sio vya mama yake wala nini. Kuchukua pete moja kucheki hivi, akaona damu ile kauka. Bibi akaingia upepo kinoma yani. Akaenda kupaki vitu vyake pale chapchap aondoke. Maana ashaona hapa hivi, atakuja naye afanye mboga. Taratibu akawa anatembea pale kama kipofu, anapapasa ukuta. Taratibu hapo ndo anatoroka hapo. Lakini bwana huyu bibie ana ugonjwa unaitwa agoraphobia. Huu ugonjwa unamsababisha kuwa na uoga wa hali ya juu akitoka kwenye public. Alisikia honi ya gari hapa na alihisi kama vile ni Israeli. Sasa baadaye kwa sababu alishaona ameshawezi kutoroka, akaamua kumwambia mzee wake ukweli. Akamletea ile box na vile vitu vyote, akaanza kumuuliza hivi ni vya nani? Muona na ile Adamu, mzee wake akamwambia hiyo ni paint tu, ilikuwa hivyo hivyo imetoka kiwandani. Akamuulizia na kuhusu ile chain, akamuonyesha na information za ile chain. Kusikia hivyo mzee wake akawa mkali kinoma na akaamua kumwashia moto basi. Bibi Kim baada ya kusikia yale maneno kwa mzee wake na alichanganyikiwa kichizi yani. Akaamua kukimbia kwa usalama wake, akakimbilia chumba, lakini hata mzee wake anakimbia akawa amedondosha Heleni hapa. Sasa bibi alipofika kule chumbani akawa amefunga mlango. Sasa hiyo mzee anatamani kutoka na huo mlango na anapiga kelele hapo mlangoni kichizi yani. Bibi haelewi afanye nini. Moyo wake umejaa uoga, lakini akawa amepata wazo, akaamua kuwapigia polisi pale. Sasa hiyo bado anaendelea kutoa maelezo tu hivi. Mzee wake akawa amefika. Huyu analimbeba kama John Cena akamweka hapo kitandani. Kawa ni kelele. Bibi alivyoona hapa hivi nitakuja kufa, akaacha ubishi akapoa. Mzee akagundua ameshawapigia polisi. Umeona? Sasa akamchukua, akampeleka sebleni. Sasa najua bibi ni mgonjwa, anatumia ile ugonjwa kama ni udhaifu. Akaanza kumjeza maneno ya uoga. Bibi mpaka polisi walipokuja hivi, hakuweza kuongea chochote yani. Akabaki tu anaangalia mpaka polisi wakawa wameondoka. Sasa bibi akawa amepoteza matumaini kabisa yani. Haelewi atatokaje kwa huyu mzee. Akaamua kuwatafuta marafiki zake online lakini wote hawakuwa online. Mtoto wa kike akaamua kuingia mwenyewe roho ya kijeshi, akawa amechukua kisu hapa kama ni silaha yake ya kujihami. Sasa hiyo wakati anatembea akawa amekanyaga kwenye ile neno mzee wake alidondosha. Umeona? Mzee kana kusikia ile kelele akashuka hapo sebleni. Hapo bibi akagundua ile neno ni mpya.